Aya ni aikari agishagi kia monyo, gishigo ini kia bugegi ya kieni kaunti ini anyere. Reu no kinyagia makoro mena gitumigia huku guira madaraka. Dudu wa President Uhuru Kenyatta, wadha minister wa miguda kuhariri ya taito shia aikari agishagi kwa hidari ya shumia idhatu. Kaunti ya anyere, inaishagi iganari ya mirogwe tano. Na nimeamurisha waziri wa ardhi. Mimi nimekupatia wiki tatu, umalize kazi hiyo na uhakikishe ya kwamba hizo titles wananchi wamepewa, na mimi nitakuwa hapa after those 3 weeks waniambie kama wamepata titles zao au hawajapata. Mabraini Maya, President Rohoniani reiri ati kwa biriria mwaka ukite, gidhomogi ya sekudarigi kukurogitari kia marihi. Watoto wote ambao wataingia shule za upili kutoka form 1 mpaka form 4, mzazi hata itishwa pesa, itakuwa vile tu kama ya free primary. The 1.5 million children of Kenya in form 4 and standard 8 who today will not pay for their examination fees. Nagoku idhura nonene igithi nabere nagukuhiriria. Kenyatta ni athingatite a Kenya kuigathayo bere hindi na thutha wa ithurano. Ongereire na kuria aria makahotwo ithurano-ini metikire maumirira niguo gutigirira thayo ni watugira. Tupige hiyo kura kwa heshima, tukijua ya kwamba taifa la Kenya litakuweko baada ya uchaguzi wa mwezi wa Agosti. Kenya will still be here and the Kenyan people will still be here. Riri nirio litari ya gatatu mabura mama daraka maratafa nirio jawan Nairobi guku presidenta kiwa osho niguwa ugu korori mutugo. Giri Fotera, Inoro TV, jetago Monica Kaguni.